kwa baba. Neno ndio Yesu. Alifanyika mwili, ilibidi abebe mwili. Maandiko yanasema katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari 25 jinsi Yesu alivyozaliwa. Yesu alizaliwa kwa ajabu sana. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa kama yeye. Hakuna nabii au mtume aliyezaliwa kama yeye. Na ndio maana uzazi wake hakuna mtu aliyehusika kibiolojia au katika hali ya kisayansi. Ukiwauliza madaktari kwa habari ya kuzaliwa Yesu ni tofauti. Na ndio maana anaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyehusika kutunga mimba kwa Mariamu. Kwa Mariamu hakuna mwanadamu aliyechangia kuzaliwa kwake. Huyu Mungu mwenyewe ndiye aliyehusika kumleta Yesu ili aonekane kama mwanadamu. Alipokuja alionekana kama mwanadamu, lakini sio mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Haleluya! Nasikia kukufundisha ulinielewe. Kisoma sura ya kwanza ya Luka ile injili, utaona Maria, malaika Gabriel alienda kwa mwanamwali anaitwa Mariamu kule Galilaya. Alipokwenda kule akamtokea malaika Gabriel, akamtokea Mariamu. Biblia inasema kwamba alipomtokea akamwambia, salamu uliyepewa neema na Bwana, Bwana yuko pamoja nawe. Akauliza Mariamu, salamu hii ni ya namna gani? Akasema, tazama Mariamu, utachukua mimba na utazaa mtoto. Sikiliza, huyu ataitwa mwana wa aliye juu. Kazi yake ina anakuja kuokoa watu. Sikiliza, Mariamu akawa anajiuliza, mimi nimechumbiwa na Yusufu, bado hajawa mume wangu, itakuwaje nizae mtoto? Katika hali ya kibinadamu ilibidi Mariamu aulize. Biblia inasema kwamba wakati anajihoji, ndipo malaika akamwambia hivi, nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, na hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu kitauitwa kitakatifu. Anasema nguvu za aliye juu, yani nguvu za Roho Mtakatifu zitakufunika, na hicho kitakachozaliwa kitaitwa mwana wa aliye juu. Kwanza kitakuwa kitakatifu. Yesu ni mtakatifu. Mitume na manabii wengine watu walitenda dhambi. Musa alitenda dhambi. Sulemani alitenda dhambi. Na wengine wote hata na Joji nilitenda dhambi. Lakini Yesu hakutenda dhambi. Haleluya! Yesu alizaliwa akiwa mtakatifu. Mimi nilitenda dhambi. Wao wametenda dhambi. Lakini Yesu alizaliwa akiwa mtakatifu. Na ndio maana ni tofauti. Na ndio maana tunapomwita Yesu, tunapomwita Yesu, anashuka, anaondoa mashetani, anaponya vipofu, anaponya mabubu, anaponya viwete. Huyu Yesu wa Nazareti. Sasa shida, watu wapo wanachanganyikiwaga. Watu wanachanganyikiwa, usichanganyikiwe, ndio maana nimekwenda kufundisha. Mungu ndiye aliyehusika kutunga mimba kwenye tumbo la Mariamu. Sikilize, usichanganyikiwe. Ndio maana anaitwa mwana wa Mungu, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyehusika kutunga mimba kwa Mariamu. Biolojia tunamwita mwana wa Mungu kwa sababu aliyehusika kutunga mimba ni Mungu. Alichukua mwili wa mwanadamu, alikuwa mwili mwanadamu hapa duniani, ingawa ni Mungu. Ule uungu aliuacha kule, kwa sababu ni nafsi ya pili ya Mungu. Ndio maana tunapoita Yesu tuokoe, anashuka anaokoa. Tukiita Yesu tuponye, anashuka anatuponya. Na mtu yeyote anempokea Yesu lazima atabadilika. Kwa hiyo tumekuja kueleza habari zake. Kazi aliyeingia duniani, amekuja kukutoa kwa shetani. Huwezi kumshinda shetani. Hata kama utaswali au utasali, dhambi itakuotea tu, dhambi itakukamata tu. Ila akiingia yeye, anakupa nguvu ya kumshinda shetani. Sema amina. Sasa alizaliwa katika hali ya kawaida. Baba yake Yusufu alikuwa na wasiwasi kutaka kumwacha Mariamu.
wakati ule anatafakari anamna kumacho kusoma ile Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20 na 18.